Amen. Tutaendelea. Hapo tulikuwa tumejaribu kuonyesha mbona tuna sehemu mbili katika kifungu katika Danieli 11:40, na tumetumia njia ama tumeenda katika Ufunuo 13:17 ili kuonyesha kuwa hizo haya zina sehemu mbili, sehemu ya A na sehemu ya B. Kwa hivyo ikiwa kama Ufunuo 10:40 ama Danieli, kitabu cha Danieli 40 kimefanuliwa zaidi katika Ufunuo 13:17. Kwa hivyo tumeona kuwa hizi hii sehemu inatupa sehemu ya A na sehemu ya B. Na hapa tuna sehemu ya A na sehemu ya B. Wakati alipata jeraha, wakati alifufuka, wakati alipata jeraha ama wakati hayupo na wakati hapo. Na kwa hivyo tumesema kutokana na hayo tutoe haya mafungo tuyapachike hapa, tuona kuwa itatupatia nayo sehemu ya kwanza ama sehemu mbili. Kwa hivyo tukasema hizo sehemu mbili tutaziita wakati wa mwisho na wakati wa mwisho. Tukajaribu kuonyesha kuwa wakati wa mwisho hapa ambao unazungumziwa ni kipindi ambacho unabii wa miaka 1260 ilitimilika, na ilitimilika kipindi kipi? Huu mwaka ambao ni mwaka wa 1798. Kwa hivyo nilikuwa katika kuelezea historia ya kufufuka kwa huu mfalme wa kaskazini, kwa sababu tumeona amepata jeraha na amekufa. Na kwa hivyo hata kuna kipindi atafanya nini? Atafufuka. Kufufuka. Kwa hivyo hapa akapata jeraha, akafa, na kuna historia ambayo atafanya nini? Ama naweza sema alianza kazi yake, ama alianza kutafuta tena kufufuka, na ikifika hapa atakuwa amefufuka. Kwa hivyo kuelezea hii, nikasema kuwa katika mwaka wa 1899 alianza kufanya nini? Kuna mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Junior Paseli, na huyu Junior Paseli alianza kusoma kanuni za Kikatoliki na akaanza kuziandika upya. Na kwa sababu ya kuziandika upya ni kwa minajili ya kuleta hizi ama kuleta hizo sheria pamoja ili ziweze kumpa papa nguvu. Na katika kipindi cha katika historia ama katika mwaka wa 1917 tunaona pia kuna jambo lingine linafanyika. Katika hiki kipindi tunaona ni Eugene Paseri anafanya nini? Anainuliwa. Na katika hiki kipindi tunaona mtu mwingine akinuliwa, na sio nitataja, kuna ujumbe wa Fatima. Na huu ujumbe wa Fatima unapewa katika watoto watatu, na mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Lucia, wa pili alikuwa anaitwa Jacinta, na watatu alikuwa anaitwa Francisco. Francisco. Lakini hawa wawili walikufa baadaye. Kwa hivyo huyu akaendelea hadi mwaka wa 2005 akawa kama nabii wa ili kanisa. Kwa hivyo huu ujumbe wa Fatima ulikuwa na ujumbe upi? Huu ujumbe wa Fatima ulikuwa na jumbe tatu ambazo zilikuwa zinasema kumucha yeye na kuangushwa kwa utawala wa kusini, na ujumbe wa tatu ulikuwa ni ujumbe wa hukumu. Hapo tunasema kulikuwa na jumbe tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kumucha. Pili kuangushwa kwa mfalme wa kusini. Mfalme wa kusini.
Na tatu ilikuwa ni ujumbe wa hukumu. Ufalme ama ujumbe wa hukumu ungekuja kama hawangeweza kufanya nini? Kumwangusha huyu mfalme wa kusini. Kwa hivyo tumeona watu wawili hapa. Tumeona kuna Lucia na kuna Eugenio Paseli. Na hapa tumeona kuna jumbe tatu. Kwa hivyo ukikuja katika historia ya wana wa Mungu, naye anatumia jumbe tatu kufanya nini? Kuwakusanya. Na tunajua katika historia ya kuwa watu wa Mungu walianza kukusanywa katika mwaka wa wakati huu mwaka ulitimia, ama hiyo unabii ulitimia mwaka wa 1788. Na hapa Mungu alimuinua nani? Mila. Na hapa Mungu akamuinua nabii ambaye anaitwa ni dada Dada White. Ndio. Hapo nitasema katika historia hiyo miaka akamuinua Dada White. Na aliwapa jumbe ta. Kwa hivyo kuna jumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa tatu. Na kwa hivyo tumiona pia katika ili kanisa nalo katika kujijenga kuna Eugenio Paseli. Na hapa kuna Lucia. I 95. Kwa hivyo ukiangalia naye hapa wana jumbe tatu ambalo ingefanya nini? Ingewakusanya. Kwa hivyo tumesema katika huu mwaka kuna huu jumbe. Lakini kuna katika historia ni nini ambayo inafanyika katika huu mwaka? Tunajua huu mwaka wa 1917 ni nini inaendelea? Kuna vita ambavyo vinaendelea, ni vita vya kwanza vya dunia. Na katika huu wakati kuna mapinduzi ambayo yanaendelea katika nchi ya Urusi. Na kwa hivyo tunaona haya mapinduzi ambayo yanaendelea yakitimika, nani anakuwa kiongozi? Kuna mtu ambaye anaitwa Lenin ndiye anakuwa kiongozi. Kwa hivyo mbona niambatanishe hiyo historia kuwa hapa tuna ujumbe wa Fatima, na ujumbe wa Fatima swala lake kuu ni kumwangusha mfalme wa kusini. Na katika hii historia tunaona kuna vita vya mapinduzi katika nchi ya Urusi. Na katika nchi ya Urusi tunamuona Lenin anaazimia kuingia katika uongozi. Na akiazimia kuingia katika uongozi, tunaona kuwa ataenda kuimarisha ama atatamani kuwa na ile sheria ya ama kuwa na ukomunisti. Kwa hivyo tunaona Urusi iko katika wakati wa mapinduzi. Mapinduzi, lakini Urusi inataka kuenda kuzingatia ukomunisti. Na ukomunisti nani hautaki? Shetani. Kwa hivyo huyu tutaona kuwa Urusi ndio ilikuwa nini huu mfalme wa kusini, kwa sababu ilichukua zile dhana za ukomunisti. Na ukomunisti nani hautaki? Huyu shetani ndio, kwa maana ametuma nini ujumbe. Kwa hivyo katika mwanzoni wa kuzaliwa kwa ukomunisti katika Urusi, nani anaupinga ama nani hautaki? Ni shetani, na ametuma nini ujumbe wa Fatima. Kwa hivyo aliona kwa mbali kuwa haya yakitendeka katika haya mapinduzi, huyu mtu ataanza kufanya nini? Kuanza kuleta haya ama
hizi dhana za kikomunisti. Kwa hivyo tu nitasoma baadhi ya nukuu. Nasoma kutoka kuna gazeti ambalo linaitwa Times December 4, 1989 hadi kufikia hivi majuzi. Vikozi vya umaski vilivyoonekana kwa kuwashinda askari wa msalaba wakati wa mapinduzi ya Bolshevik. Kwa hivyo ni mapinduzi gani ambayo haya tunazungumzia? Ni mapinduzi ya Bolshevik. Kwa kizungu tunasema Bolshevik Revolution. Na haya mapinduzi yalifanyika katika mwaka wa 1917 tunaona kuwa Lenin ataingia kuwa mtawala, na akiingia kuwa mtawala ataanza kuleta nini? Hii dhana ya kikomunisti. Na kikomunisti nani hautaki? Shetani. Na shetani anatumia kanisa lake la upapa huu ujumbe, na ujumbe wako unasema kumwangusha nani? Huyo mfalme wa kusini. Kwa hivyo tunaona kuwa kuanzia hapo tunaona wameanza kutafuta mbinu za kuangusha huu ufalme. Kuangusha kwa huo ufalme. Lenin alikuwa ameahidi Stamala, lakini akaleta hofu. Kwa hivyo tunaona Lenin akiingia katika uongozi alikuwa na amefanya nini? Ameahidi kuwa kutakuwa na amani. Kwa hivyo tunaona baada ya Lenin kuingia katika utawala alianza kushawishi mataifa mengine ambayo yalitoka katika utawala wa upapa ama Ulaya, mataifa ya Ulaya kuwa nini? Alianza kushawishi na kutengeneza muungano wa Sovieti. Kwa hivyo hapa tunaona muungano wa umefanya nini? Umeundwa na huu muungano wa Soviet una dhana za kikomunisti. Kwa hivyo tumeona wanaanza kupinga sasa huu muungano wa kikomunisti. Na ni nani mkuu katika huu muungano wa Kisovieti? Mkuu wa huu muungano wa Sovieti ni Urusi. Kwa hivyo kwanzia tukikuja katika historia tunaona kipindi ambacho tuna vita vikuu vya dunia. Vita vikuu vya pili vya dunia. Vya dunia vikikamilika katika mwaka wa 1945. Hapa nyuma tunaona kuna kupigana ama kuna vita baina ya Urusi na Ufaransa, inaitwa nini? Ujerumani. Ujerumani.
Hapo mwanzoni nilitaja nani? Junior Paseri. Junior Paseri alikuwa nani? Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa amejitolea kuandika upya sheria za Katoliki. Na kwa hivyo kufikia mwaka wa 1933 Junior Paseri akatumwa wapi? Huyu akatumwa Ujerumani. Ujerumani. Wakati alitumwa Ujerumani, sababu kuu ya kutumwa kwake Ujerumani ulikuwa kuwa aweze kuishawishi nchi ya Ujerumani chini ya uongozi wa Hitler. Aweza kuwa kama nani? Mnyama ambaye huyu huu papa ungetumia kuangusha nani? Kuangusha ufalme wa ama kuangusha Urusi. Lakini kufikia mwaka wa 1945 Ujerumani ukashindwa na Urusi. Kwa hivyo wakati wa vita vya pili vikuu vya dunia kuisha, kwa hivyo tukapata kuwa mfalme ambao wamebaki kuwa wana nguvu ni wafalme wawili. Mfalme wawili ambao ni, kwa hivyo kiangalia katika historia tunaona kuna farma wawili ambao wamebaki, ambaye ni Usovieti, muungano wa Usovieti. Ambao umesimamiwa na Urusi. Na nani? Na Amerika. Amerika. Na hapa awali tulisema Urusi ilichukua dhana za mfalme wa kusini. Na kwa hivyo Urusi ikawa ni kama ndiye mfalme wa kusini. Na tusoma baadhi za nukuu zitatuambia kuwa kuanzia mwaka wa 1798 Marekani, baada ya kuanguka kwa upapa, Marekani ndiye ilichukua kuwa uongozi wa dunia. Kwa hivyo huyu tunaweza mtaja kama mfalme wa kaskazini. Kwa hivyo duniani kukawa na falme mbili kuu, na hizo falme ni mfalme wa kusini ambaye ni Urusi ama muungano wa Soviet, na mfalme mwingine ambaye ni mfalme wa kaskazini Amerika. Kwa hivyo nitasoma baadhi za nukuu kutoka kwa magazeti. Kwa hivyo kitu ambacho tunasahihi kukiona hapa, tukizungumzia katika vita vikuu vya pili vya dunia, nimetaja washiriki wawili, mmoja ni Urusi na mwingine ni nani? Ni Ujerumani. Na Urusi ama Ujerumani inajaribu kuangusha Urusi, na tumeona sababu kuu ambayo inafanya waangushe Urusi ni kutokana na ushawishi kutoka kwa upapa. Lakini naye Hitler akona nini? Akona matarajio yake ya kibinafsi. Kwa hivyo tunaona Junior Paseri, kwa sababu yeye ukifikia katika historia ya mwaka wa 1938 Junior Paseri akawa kama ni Papa Pius wa 12, naye akakubali ujumbe wa Fatima. Akakubali ujumbe wa Fatima. Kwa sababu hao papa wengine ambao walikuwemo mwanzoni hawakukubali ujumbe wa Fatima. Huyu ndiye aliyekuwa wa kwanza kukubali ujumbe wa Fatima. Na ujumbe wa Fatima ulikuwa ni kuangusha Urusi. Kwa hivyo tukifikia hapa tunaona kuwa Urusi sasa ijangushwa, kwa sababu kutubu kwao hakukuwezekana. Kwa hivyo tukifika huu mwaka tunaona kuwa Urusi ama huu muungano wa Soviet umekuwa kama utawala mkuu. Kwa hivyo tukawa na tawala mbili
za kuza dunia. Kwa hivyo naweza weka kuwa kuanzia hichi kipindi tuna vita baridi vya dunia. Vita baridi vya dunia. Kwa hivyo na hivi vita baridi vya dunia naweza weka hadi mwaka wa 1989. Na ni nini inaendelea hapa? Sasa hao wawili wanajaribu kupigania uongozi, lakini si kwa vita vya ni vita baridi. Kwa hivyo najaribu kusoma nukuu kutoka gazeti la Life ambao limeandikwa Desemba mwaka 1998, nasema katika mkutano wa kwanza wa Reagan na Yohana Paulo wa pili, John Paul Papa Paulo wa pili, walijadiliana kuhusu jambo lingine ambalo wanashirikiana wote wawili wamewahi kunusurika majaribio ya kuwawa yaliyoachana kwa miezi sita Kwa hivyo tunaona wakati tulisema tulitaja huu jumbe, kuna nini? Kumucha, kuangushwa kwa Sovieti ama mfalme wa kusini na hukumu. Kwa hivyo wakati hawakutimiza hili jambo huu papa, ni nini ilikuwa iwajia? Ni hukumu. Kwa hivyo katika mwaka wa 1981 upapa alinusurika kwa kupigwa nini? Risasi. Kwa hivyo John Paul wa pili akalitabiri hilo jambo kama nini? Kama hukumu ambao ulikuwa umetajwa hapo awali. Kwa hivyo akaanza kufanya nini? Kuzingatia huu jumbe wa Fatima. Kwa hivyo akizingatia huu jumbe wa Fatima anafanya nini? Hasa anajaribu kufanya nini? Kuangusha ufalme. Na kuangusha ufalme lazima angeshirikiana na mfalme mwingine ambaye ufalme ama utaifa ama taifa fulani. Kwa hivyo taifa ambalo angeshirikiana nalo ni Amerika. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 1978 ama 79 ndipo tunaona papa wa kwanza kuingia katika White House, jumba kula Amerika la uongozi. Kwa hivyo ndipo anaingia. Hiyo ndio wakati wa kwanza hawa watu kuingiliana. Kwa hivyo katika huu mkutano wanao huu mwaka katika huu mwaka wa 1881 wanaona kuwa hukumu ambayo ingemjia John Paul ni kutokana na kutotii huu nini? Ujumbe. Na walifafanua ama walitabiri kuwa ilo jeraha angelipata ama kunusurika huko kulitokana na mfalme wa kusini. Kwa hivyo nitaendelea na hilo nukuu, nasema mnamo Mei 1981 mbele ya umati katika uwanja mraba wa St. Peter, Papa Yohana Paul alipigwa risasi na kujeruhiwa vibaya sana na Mehmet Ali Agia. Mara moja kulikuwa na kisio kuwa muaji huyo Mturuki alikuwa ametumwa na walaji njama wa jumuiya ya mashariki kutoka Bulgaria, huku wakifadhiliwa na polisi wa ujasusi wa Usovieti. Kwa hivyo waliutabiri kuwa huyu muaji alikuwa ametumwa na nani? Na Usovieti ama
muungano wa Soviet. Na muungano wa Soviet tunaona wakuu wao ni Urusi. Na hapa awali tulitaja kuwa wakati huu muungano wa Soviet uliinuka ulifanya nini? Ulikuwa na ushawishi katika nchi ambazo zilikuwa na nini? Zilikuwa ni ushawishi wa nani? Wa nchi za ama upapa. Kwa hivyo nitajaribu nitasoma nukuu nyingine kutoka gazeti pia. Gazeti la Times February 24 mwaka 1992 ambalo liliandikwa kichwa hivi: ushirikiano mtakatifu. Katika kujadiliana kuja pamoja huku kwa Marekani na Vatican wanapojaribu kuangusha ukomunisti, kwa hivyo tunajua ukomunisti uko katika huu muungano wa Usovieti. Kwa hivyo hilo gazeti linasema kuwa ushirikiano mtakatifu, ambapo tunaona watu ambao wameshirikiana ni John ama Reagan na John Paul the second. Tendelea. Reagan aliingia akiwa na mtazamo rahisi sana aliyoishikilia kwa nguvu. Alisema, kwa hivyo huyu ni mnukuu, huyu naibu mkurugenzi wa zamani wa CIA ni. Kwa hivyo hapa tunajaribu kuona kuwa hiki kipindi ambayo walipata jeraha ama kunusurika, walitabiri kuwa huyu mwenye alifanya haya alitumwa na nani? Alitumwa na ukomunisti. Kwa hivyo katika majadiliano ambao walikuwa na hao watu wawili, baada ya Reagan kutoka hapo, alikuwa na mtazamo rahisi lakini ambao ulikuwa wa kinguvu sana, na kuwa na kinguvu sana ulikuwa unaenda kinyume na nani? Na Soviet. Kwa hivyo na tumeona kuwa katika hii historia, wamo katika historia ya kipindi cha vita vya baridi, na katika hivi vita vya baridi hawa watu wanataka kufanya nini? Kuwa na ushawishi katika dunia. Huyu anataka awe na ushawishi na huyu anataka awe na ushawishi. Lakini tunajua kufikia mnamo mwaka wa 1989 tunaona ukomunisti ama muungano wa Soviet ukifanya nini? Ukivunjika. Sitaenda kusoma kila nukuu. Na walitumia njia gani kuangusha Soviet ama muungano wa Soviet? Walitumia njia za kiuchumi, ambao tunasema kwa kizungu huwa tunasema ni sanctions. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yalitendeka ambayo sitaweza kuyapitia kila jambo. Nitasoma baadhi ya nukuu. Inasema kuwa nitasoma hili nukuu. Kupitia kwa ufunuo wa kimiujiza eti kutoka Bikira
Lucia, ujumbe wa Fatima ambao ulipeanwa katika inji ya Ureno ulitabiri kuwa huyu muaji alikuwa ni ama kuto zingatia huu ujumbe wa Fatima ungefanya nini, ungeleta hukumu. Kwa hivyo hii gazeti la Times linajaribu kuelezea kuwa haya ambayo yalitendeka ni kwa minajili ya hawa hawakuzingatia nini, hawakuzingatia huu ujumbe. Na huu ujumbe tuliona ni ujumbe ambao ulipeanwa lini, ulipeanwa mwaka wa 1970 ama 17. Kwa hivyo tunaona kuwa hapa tuliona mfalme wa kusini kaskazini akimpa jeraha mfalme wa kaskazini, na baadaye huyu mfalme akiinuka na atajaribu kuripisha kisazi. Kwa hivyo tutajaribu kusema hivi pia, hii ni sehemu ya A40. Kwa hivyo 40 ba, tutaona pia haya yakitendeka. Ambapo hapa tumesema kuna mfalme ama mfalme wa kaskazini atamjia sasa mfalme wa kusini, na hapa tumesema hapa ni muungano baina ya upapa na anamtumia nani, Marekani kumjia mfalme wa kusini ambao tumesema ni muungano wa Soviet. Muungano wa Soviet. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa huu muungano wa Soviet ulipata jeraha la mauti. Kwa hivyo tutaenda kusoma baadhi za nukuu ambazo zitatuambia kuwa kuanguka kwa Soviet kulianza mwaka wa 1988 ikifikia mwaka wa 1961 ukafa. Kwa hivyo tukiangalia hapa, huyu alipata jeraha la mauti akafa na baadaye akafufuka. Huo ni mfalme wa kaskazini na huyu ni mfalme wa kusini. Kwa hivyo tukitumia mbinu ya kulinganisha na kutofautisha, tukilinganisha zile njia huyu angepita na huyu angezipitia. Kwa hivyo angepata jeraha akufa afe na baadaye atafanya nini? Ufufuka. Kufufuka. Kufufuka. Kwa hiyo huku kufufuka ni kupona lile jeraha la mauti ambalo alifanya nini? Alilipokea. Nataka ni nukuu. Some nukuu chache. Kwa hivyo nataka ni nukuu kutoka kwa magazeti mambo ambayo yalifanyika huu mwaka wa 1889. Nitasoma kutoka The Times.
Nitasoma gazeti la USA Today. Inasema hivi. USA News and the World Report inasema Gobi akimaanisha mkuu wa marais wa Soviet. Soviet ambaye alikuwa anaitwa Gorbachev. Gorbachev alikuwa anaitwa Gorbachev katika hichi kipindi, katika huu mwaka alikuwa aliyekuwa uongozini alikuwa ni Gorbachev. Kwa hivyo katika kichwa inasema Gobi ainamia vikosi vya askari wa Kirumi. Kwa hivyo hapa anajaribu kutuambia katika huu kuvunjika kwa muungano wa Soviet kiendelea, wakati yule mfalme wa Roma mtakatifu hapa anajaribu kufanya nini? Anajaribu kufananisha Gorbachev na mfalme fulani wa Roma, wakati yule mfalme wa Roma takatifu Henry wa nne alipoamua kuomba msamaha kwa Papa Gregory wa saba mnamo mwaka wa mwaka 1077, alisimama pekupeku na siku tatu kwenye theruji nje ya makao ya papa wa Canossa, Italia. Mkataba wa Gorbachev na kanisa haukuwa wa upungufu wa umuhimu kwa njia yake. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa pia Gorbachev naye alifanya nini? Alimuinulia ama alimuinamia huyu ama vikosi vya upapa. Nikiendelea kunukuu, katika vikao vya siri viongozi wa serikali, mashauriano ya faraga pamoja na makundi na waasi na kueneza propaganda ya harakati za dhidi ya udhalimu, yeye Papa Joana Paulo wa pili alimsaidia kuyaleta mabadiliko makuu zaidi ya sera tangu mapinduzi ya Urusi. Nitaendelea kusoma News Times ama The Times December 4. Ziara yake Papa Yohana Paulo wa pili ya ushindi huko Poland mwaka wa 1979, asema askofu wa Poland, ilibadili fikra za hofu ya polisi wa vifaru, ya kupoteza ajira, ya kukosa kupandishwa cheo, kufukuzwa kwa shule na kukosa kupata pasipoti. Watu walijifunza kuwa iwapo wataacha kuogopa serikali, basi serikali itakuwa bila uwezo. Hapo ndipo solidarity ilizaliwa huku ikiungwa mkono na kanisa na kuongozwa na marafiki wa papa kama vile Leach Wesley na wengineo, ambao hatimaye alikuwa waziri mkuu wa kwanza Mkristo katika jumuiya ya Soviet. Kwa hivyo tumeona wakati papa alipoenda Soviet ama Poland, hapo ndipo katika mwaka wa 1978 ama 79 ndipo tunaona kubadili kuna
unaanza nitasoma ili nukuu siku za kipunga. Hiki ni kichwa katika Newsweek December mwaka wa 1000 ama mwaka wa 1989 cha makala ambayo ni wendo wa kuporomoka kwa ukomunisti. Mwandishi alifikiria kuwa kichwa mwafaka cha makala haya ingekuwa ni neno sawa na lile ambalo ama ambalo linatumika katika daniri. Kwa hivyo nanukuu katika hili gazeti. Mnamo, kwa hivyo hapa anajaribu kuelezea kuwa muungano ambao ulifanyika hao wili ambao walifanya katika mwaka wa 1981 na tumeonyesha kuwa mkutano huo ulikuwa kujadili jinsi ya kuangusha huu Usoviet ama muungano wa Usoviet. Nasoma imani ya Wasoviet ilitikisika. Ulaya ya Magharibi pia iliwashinikiza Wasoviet zinikizo la kijeshi kutoka Marekani na washirika wake wa Magharibi ilikuwa limesababisha mshtuko wa Soviet. Kwa hivyo hapa tunaona katika hii historia tulisema kuwa walitumia kiuchumi na kiuchumi kutingiza nini? Kutikisa huu muungano wa Soviet. Kwa hivyo tunaona katika huu mwaka magazeti mengi yanaangazia kuanguka kwa nini? Kuanguka kwa Soviet, muungano wa Soviet. Na muungano wa Soviet ulipata jeraha huu mwaka ambao tumesema ni huu mwaka, na kufikia mwaka wa 1991 tunaona Soviet unakufa, na kufa kwake ni wakati Gorbachev Gorbachev aliishusha ile bendera ya Kisoviet na kuacha bendera ya nini? Ya Urusi. Soviet na kuacha nini? Bendera ya Urusi ikiwa inaning'inia mlingoti katika mlingoti. Kwa hivyo hiyo ikaashiria ni kufa kwa ufalme wa kusini, bali ufalme haukufa kabisa. Sababu tunaona kuwa kitu ambao ulipoteza ushawishi. Na kwa hivyo nchi ambazo zilikuwa zimeungana kutengeneza huu muungano wa Soviet zilifanya nini? Zilitoka. Kwa hivyo tunaona huu mfalme haukupata kufa kabisa. Kwa sababu baadaye tunaona huu mfalme utafanya nini? Utainuka, na baada ya kuinuka utafanya nini? Baadaye utapata jeraha na kufa. Kufa kwa milele na milele sasa.
Utakufa. Kwa hivyo tukiangalia, tukitumia hii mbinu ya kutofautisha na kufananisha, ama kufananisha na kutofautisha, kwa sababu hapa tumeona huu ufalme utakufa ama utakufa na ufufuke, na pia huu ufalme utafanya nini? Utakufa na ufufuke. Na baada ya kufufuka, baadaye utakuja kufa. Kwa hivyo hii, ukitumia hiyo mbinu, utaona kuwa hii historia ya fungu la 40 haikufanya nini? Haikutimilika huu mwaka. Kwa hivyo hii historia inafanya nini? Inaendelea. Na kuendelea kwa hii historia inatufanya nini? Kufumbua kuwa kuna mfalme wa kusini ambaye anafanya nini? Anafufuka. Na haya yalianza yanaonyesha kuwa huu mfalme wa kusini anafufuka, na haya yalianza ama katika hili kundi tulianza kuelewa kuwa mfalme wa kusini akufa kabisa, bali alianza kufufuka baada ya tunaona kuwa rais wa Urusi ambaye ni Putin kuanzia mwaka wa 2000 alianza tena kuinua nini? Ufalme wa kusini ambao ni Urusi, na ukifikia katika mwaka wa 2019, mwaka 2019, tunaona huu ufalme unafanya nini? Unaanza kuwa na ushawishi tena. Kwa sababu tuliona kuwa ulipoteza nini hapa ili ukafa? Ni ushawishi. Na kufikia hapa mwaka wa 2019 ulianza kuwa na ushawishi, bali tunajua hapa ndio tunaita katika historia tunaita Rafia katika Panium. Ufalme tena utapata jerara mauti ambao utafanya nini? Utaifanya ufe. Fikia historia kipindi cha hii. Kwa hivyo hiyo mbinu imetusaidia kuona kuwa bado tunaendelea kuishi na kuna falme wa kusini. Kwa hivyo hilo kulijua kuwa tuna falme ya kusini kunatusaidia sasa tuanze kufananisha na kutofautisha baina ya hizi falme mbili, falme ya ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Kwa hivyo kwa hii kipindi ambayo ama kwa huu muda mchache ambao nao tajaribu kuguzia tu, muundo wa hizi falme mbili. Tuliona kuwa muundo wa falme mfalme wa kaskazini, muundo wake ni upi? Tulisema muundo wake ulikuwa ni kanisa, halafu kuna taifa. Na sasa tukitumia hii mbinu ya kutofautisha na kufananisha, ama kufananisha na kutofautisha, tutafananisha kuwa pia mfalme wa kusini naye atakuwa na kanisa, naye atakuwa na kanisa. Bali sasa kusema hivi, kutumia huu mchoro kuwa huu ni mfalme wa kaskazini na huu ni mfalme wa kusini, naona kuwa huu mfalme ana kanisa, alafu chini yake ni taifa. Hasa ukitumia ile mbinu ya kioo, utaona kuwa huu mfalme atafanya na kioo cha unabii, utaona huu mfalme ana taifa na kanisa. Kwa hivyo hapa tukiona hapa hivi, kwa hivyo tunaweza ona kuwa katika kufananisha na kutofautisha, tunaona kuwa ili kanisa ama ili muundo kuna kanisa, taifa, na hapa kuna taifa ambayo limekalia kanisa.
Kwa hivyo hii itatupatia kuwa inatuleta katika kipindi kingine ambacho tunasema kipindi cha usawa. Ukiangalia wakati au ukiangalia unabii wa Danieli 12 ama unabii wa Ufunuo 12, tunaona kuwa sababu kuu Mungu kuitorosha kanisa kanisa ama watu wake kutoka Ulaya hadi Amerika ni kuwa hapa Amerika hawa watu wangefanya nini? Wangekuwa na haki za kuabudu wapendavyo. Kuabudu wapendavyo, si ndio? Kwa hivyo hapa tungekuwa na kanisa na taifa zimesimama kando baina ya kanisa inasimama kando baina ya taifa. Bali katika tukiangalia hii models za mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini, hapa tunaona kanisa limo juu ya taifa, na katika kusini tunaona kuna taifa na kanisa. Kwa hivyo hii inatupa tena wazo lingine ambalo ni usawa. Wazo lingine ni ambalo linazungumzia usawa. Kwa hivyo ukiangalia hii model ya taifa ya kusini, kuwa huyu ana nguvu zaidi ya huyu, na huyu anatumia hizi nguvu zake ama anatumia ujanja ili kujinufaisha na hili ama na kanisa, na hapa kanisa linatumia ujanja ili kujinufaisha na na taifa. Kwa hivyo tutakuja kuelezea hao zaidi na tukiendelea zaidi. Naomba tuombe kumalizia hapo. Baba Mungu uishie juu mbinguni, nashukuru kwa kutupa nafasi hii kwa minajili ya mafunzo haya. Naomba uweze kutuelekeza zaidi na zaidi ili tuweze kuyafahamu haya mambo kulingana na njia ambayo upendavyo. Mwalimu ambaye nitampisha, nimemweka mikononi mwako, Roho Mtakatifu amuongoze haya naye ili aweze kuyaweka haya mawazo kwa njia ambazo wewe upendavyo. Niomba haya nikiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.